makusudi ya Yesu kuja duniani. Mathayo sura 8 injili ya Yesu Kristo kama alivyoandika Mathayo mtakatifu sura 8 mstari wa 14 hadi 17. Biblia inasema hivi. Hata Yesu alipofika nyumbani kwa Petro, akamwona mkwe Petro mamaye mkewe amelala kitandani hawezi huma. Akamgusa mkono, homa ikamwacha. Na yeye akaondoka akawatumikia. Hata kulipokuwa jioni wakamletea wengi wenye pepo. Akawatoa pepo kwa neno lake, akawaponya watu waliokuwa wawezi, ili litimie lile neno lililonena nabii Isaya akisema, mwenye aliupoa udhaifu wetu, yani dhambi, na kuyachukua magonjwa yetu, ili litimie neno la nabii Isaya. Kama nilivyoanza kueleza jana, miaka 700 Isaya alitabiri. Biblia naweza kanishikia, alitabiri Yesu akazaliwa. Funika macho niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu na uwezo wote, Yesu kajitukuza mwenyewe, Yesu kaponye. Hata kama kuna vizii, kuna vipofu, kuna viwete na vilema, ukaponye jioni ya leo. Umekuja duniani ili kuleta furaha, kuleta amani, walio na dhambi kusamehewa. Ukaponye Yesu, hata wachawi wakata uchawi wao, hata wakanga wakajisalimisha tumuli zao, walawi wakatubu dhambi zao. Kwa mamlaka ulionipa, ninasimama kinyume na mamlaka za mapepo, na mamlaka za majini, na mamlaka za kuzimu. Mashetani kama toto, achilia mkutano, achilia watu majumbani mwao, achilia vitandani mwao, waliolazwa vitandani, achilia watu wale na wanyanyua vitandani mwao, waliogonjwa na wanyanyua, walio na mateso na wanyanyua, waje kwenye mkutano huu wakafunguliwe, wenye mashetani, wenye mapepo wakafunguliwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mapepo yote achilia mji huu, achilia mji huu kwa jina la Yesu. Waganga wote nyamaza kimya katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu kamata mji huu, Roho Mtakatifu kamata uwanja huu, Roho Mtakatifu kamata eneo hili. Waponye wagonjwa sasa, waponye wagonjwa sasa, waponye kupitia neno lako katika jina la Yesu. Tuseme amen. Sema amen. Nieleze kwa dakika kama 15 tu makusudi ya Yesu kuja duniani. Achia hapo hapo ndugu, usiguse tena. Ukigusa mambo yataharibika. Makusudi ya Yesu kuja duniani ni yapi? Mungu alituma mitume na manabii. Mmoja wapo Musa, nieleze kwa ajili ya Israeli. Mungu akaendelea kutuma mitume na manabii wengi kwa habari ya kuonya wanadamu kumwacha shetani, kumwabudu yeye. Maana wanadamu walibadilika, wakaona mabudu shetani. Kama leo watu wamemwacha Mungu, wanaabudu shetani. Watu wanaabudu shetani. Watu wanaenda kwa waganga na wachawi. Mungu anakataza kwenda kwa waganga. Ukisoma Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 9 hadi 14, maandiko matakatifu yanasema, utakapokwisha kuingia katika nchi ya kupewa Bwana Mungu wako, wala usijifunze kufanya mfano wa matendo ya mataifa yale, asionekane mtu yeyote apitishaye mwanae katika moto, asionekane mtu yeyote apigaye mafundo, asionekane mtu yeyote atazamaye nyakati mbaya, wala alogae, wala apandishaye pepo, wala mchawi, wala waombaye wafu, maana mtu atendaye matendo jinsi hiyo ni chukizo kwa Bwana. Bali wa Bwana Mungu wako hakukupa ruhusa kufanya hayo, ukawe mkamilifu. Leo wangapi wanaenda kwa waganga? Tikisa jirani yako, uende kufagia makaburi wewe. Tikisa uombe wafu. Mungu amekataza, mwambie Mungu amekataza. Watu wana shida, ndio maana wanaenda makaburini. Watu wanaenda kwenye misolo, watu wanaenda kwenye miti. Nisikilize,
nisikilizeni wa Tanzania. Mimi nilikuwa na shida bwana. Nilishakueleza. Niliteswa. Miaka mitatu nilikuwa napigwa na wachawi. Wako wachawi? Biblia imesema. Wachawi ni mawakala wa shetani. Yamkini uko hapa wewe ni mchawi, nisikilize leo. Acha uchawi. Malaika Gabriel anamwambia, tazama utachukua mimba,
utazaa mtoto huyo ataitwa mwana wa aliye juu. Kwa maana Yesu anaitwa mwana wa aliye juu, mwana wa Mungu. Sikiliza, Mariamu akawa na mashaka, anasema mimi sijajua mume. Kibiolojia au kisayansi ni lazima mbegu mbili ya kiume na ya kike ikutane ndio izaliwa mtu mwanadamu. Ndio maana wanasayansi wanachanganyikiwa uzazi wa Yesu. Kwa maana anaitwa mwana wa Mungu. Aliyetunga mimba ni Mungu mwenyewe, sio mwanadamu. Sasa watu wanachanganyikiwa, anaitwa mwana wa Mungu. Nani tuna kuelewesha? Mwambie darasa hilo, mwambie jirani kwa darasa hilo. Hakuna mwanadamu, hata wanasayansi wanachanganyikiwa. Kwa hiyo anapoitwa mwana wa Mungu, aliacha uungu akateremka akaingia kwenye tumbo la mwanadamu. Kwa maana anaitwa Yesu mwana wa Mungu. Kwa sababu mwanadamu Yusufu alimlea tu. Watu wanachanganyikiwa. Mwambie usilogwe na jirani yako, mwambie usilogwe. Usilogwe kudanganywa kwamba Yesu sio mwana wa Mungu. Mwambie jirani yako. Maana watu wamepumbazwa. Watu wamefungwa. Wanaambia Yesu sio mwana wa Mungu, Yesu sio Mungu. Sikiliza, aliacha enzi akaja duniani, akaingia kwenye tumbo la mwanadamu. Tumbo inaitwa mwana wa Mungu. Akazaliwa. Sasa Mariamu, labda nieleze. Mariamu akata na shanga, itakuwaje neno hili? Maana sijui mume. Akasema nguvu za Zakaria juu zitakufunika kama kivuli. Hicho kitakachozaliwa kitakuwa kitakatifu mwana wa Mungu. Piga makofi hapo. Kitakatifu. Yesu ni mtakatifu. Mitume wote na mimi nilitenda dhambi. Ila yuko mmoja mtakatifu anaitwa Yesu. Ana uwezo wa kusamehe dhambi. Ana uwezo wa kuponya magonjwa. Anaweza kufungua vipofu. Yuko chini ya leo. Hata kama uko kipofu unaamini, ukija hata kufungua macho. Hata kama ni kizuri unanisikia hata kufungua. Ndio kazi yake Yesu. Kazi ya Yesu ni kuokoa na kuponya wagonjwa. Piga makofi hapo. Ndio. Sasa akazaliwa. Akaishi kama mwanadamu. Wa kawaida wanamshangaa. Yuko kule Yerusalemu. Baadaye tulipotimiza miaka 30, Biblia inasema hivi. Baadaye akaenda kwa Yohana Mbatizaji akambatiza. Alivyombatiza, Biblia inasema akaka anatoka majini. Biblia inasema hivi, anasema roho wa Mungu, yani Mungu, utatu wa Mungu, ukashuka roho wa Mungu kwa njia ya umbile ya njiwa. Aliposhuka, akaja juu yake. Alafu sauti ikatoka juu, ikasema huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye. Sauti ilisikika ya Mungu mwenyewe. Inathibitisha kwamba ni mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye. Wewe unamsikiliza nani? Muulize jina lako, unamsikiliza nani wewe? Mwambie Yesu amekuja kwa ajili yako. Sasa akaanza kuhubiri. Alipotoka alienda jangwani misiku 40. Ukisoma Luka ile sura ya 4, mstari wa kwanza hadi 15 akaenda jangwani. Alipotoka kijaa nguvu za Mungu, akaanza kupita mitaani kuhubiri. Kama tunavyopita mitaani, tu akaanza kuhubiri. Baadaye Petro akaona miujiza mingi. Ndipo alipomchukua, alimkuta mama mkwe anaugua homa. Yamkini alimpeleka hospitali, ilishindikana. Yamkini na magonjwa ameenda hospitali yameshindikana. Sikiliza, Yesu yuko jioni ya leo. Yesu yuko jioni ya leo. Yuko tayari kukuponya. Bure. Mwambie jirani yako bure. Akamchukua, akamwambia Yesu, twende kwa mama mkwe wangu. Anaumwa homa. Amelala kitandani. Nisikilize mtu wa Mangaka. Hata kama amelala kitandani miaka mingi, kwa jina la Yesu simama. Kwa jina la Yesu amka. Yesu amekuja kukuponya. Namalizie. Alipoenda, kwani Yesu alitaka mbwembwe? Mwembwe, Yesu hana mbwembwe. Mwambie jirani yako, Yesu hana mbwembwe. Akaweka mkono, Biblia inasema homa ikamwacha, akawatumikia. Kesho nitaeleza makusudi ya sisi kuponywa. Simama juu kwa sababu ya muda wangu. Kesho unipe muda mrefu kwa sababu leo tumechelewa sana. Natakiwa angalau dakika 45. Simama juu, uwanja mzima sogea madhabahu. Nataka nifanye maombezi kwa ajili ya wagonjwa. Haya, sogea wote, sogea uwanja mzima madhabahu. Sogea uwanja mzima madhabahu. Nataka nifanye maombezi kwa ajili ya watu wote. Hata kama una dhambi, umeambiwa wewe mchawi utasamehewa. Sogea mbele, sogea tena. Sogea tu, sogea.
Damu ya Yesu. Haya haya, wakazi wa Mtwara na vitongoji vyake, kanisa la TAG Shangani Miracle Temple linakualika katika ushauri, maombi na maombezi. Mchungaji na mwinjilisti George Musa anafanya maombi maalum ya kuvunja roho za magonjwa, umaskini, utasa, ndoto mbaya, vifungo vya majini, na pia ataombea mikono yako. Ni kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi, saa 5 kamili asubuhi mpaka saa 3 kamili usiku, na Jumapili ibada inaanza saa 2 asubuhi. Jinsi ya kufika: ukiwa mjini Mtwara, kanisa lipo nyuma ya Naf Beach Hotel. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0712 70 74 03 au 0756 68 88 82. Walete wagonjwa wote na wenye shida mbalimbali, Bwana Yesu atawaponya. Maombezi ni bure, wote mnakaribishwa. Yeah, yeah. Come on.